Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Na ndugu mtazamaji wa Station Media Pro, ni Eveline, niko Tanzania kama nilivyokuambia Dar es Salaam. Leo ni Sabasaba ambapo wanakuwa wanaisherehekea kama hivi. Tumekutana na msanii ambaye ni muigizaji pia anafanya comedy vya vile. Tutakutana naye ambaye ni Pili Korosho hapa, tutaongea naye mawili matatu tujue kinachoendelea kuhusu mambo mami. Poa. Bonjour, unajua hiyo? Ni nini shoga yangu? Bonjour. Sije ngatukana. Bonjour comment ça va? Sije kama pena. Ça va bien. Asante. Pole kwanza na kazi ya leo. Asante sana. Sana. Tuambie upo hapa, sijui unahusika na Pili Korosho tu, aidha kuna bidhaa nyingine? Niko hapa nina product yangu inaitwa Pili Korosho, ambayo ni korosho. Pili ni jina langu la uigizaji. Hapa tunauza korosho za kuchoma, korosho za nazi, korosho za pilipili, na pia banda letu kama unavyoliona ni kubwa, lina home decor na kila kitu hapa. Na ni sehemu maalum ya kuja kufanya biashara. Basi wengine wasanii wanaona wakiwa wasanii basi wanaona maisha yamekuwa hapo mazuri. Sijui unawaambiaje? Baadhi ya wasanii ambao wanaona kupiga picha zao kwenye Instagram ndo basi sio kufanya biashara, tunawapa pole. Kwa sisi wasanii wengine ambao tuko tunafanya biashara, hongera sana kwetu kwa sababu ni wasanii wachache. Sio, unajua sio mastaa wote wanaona kwamba unaweza ukawa star alafu ukafanya biashara. Maana mimi nauza korosho. Tukusubiri pia Kongo. Tukusubiri Kongo na korosho hii. Mimi nikialikwa jamani na Wakongomani, mimi nani nisiende jamani? Tena nitafurahi sana nikipewa mwaliko na Wakongomani, na wapenda sana, napenda nitembelee Kongo nione jinsi ilivyo. Unajua kama nyie wa Kongo mlivyokuja Tanzania mnajua baadhi ya mastaa sisi wa hapa, na sisi tulikuwa tunatamani tu wasanii wa sisi tuende Kongo tukutane na wasanii wenu wa movie wa kule. Tunaweza tukatengeneza kitu, tunaweza tukashare kitu. Kwa hiyo tungepata nafasi na serikali yenu huko ingetukaribisha, tungefurahi sana, tungekuja kwa sababu unajua wasanii wa Tanzania tuna umoja sana. Asante pia na karibu kwetu. Yuko nje Asante na karibu kwetu. Asante sana. Jamani, ni Pili Korosho kama unavyoona. Basi tulikuwa tunaongea naye, anasema anataka kuja Kongo, anatamani sana aje. Acha tu nikwambie Eveline Ariete, Station Media Pro, tupo tu na wewe, endelea kuambatana na sisi. Asante tena na karibu. Getu mambo? Poa, vipi? Nzima zako. Umependeza leo. Asante sana. Yaani tangu nimekuja Sabasaba ilivyoanza, basi leo nimeona uko vizuri. Asante sana. Tuambie unahusika na nini hapa? Bidhaa yako ni ipi sasa? Well, bidhaa yangu mimi ni vitu vya ndani, nafanya decoration, nauza mapazia, mashuka, vesi, maua kama unavyoona, wallpaper, tunaenda kwenye nyumba ya mtu, tuna design na vitu kama hivyo. Yeah. Tunafanya design za ndani kwenye hivyo, yani decoration zaidi. Na kuna wengine wanaona kuwa biashara hizi labda anaona kuwa yeye haimfai. Mimi kiukweli napenda kupendesha nyumba, na ndio maana nikaamua nifanye decoration. Napenda nyumba iwe safi, mapazia mazuri na nini. Napenda nende nipapendeze. Alafu naona watu wanaita kibibi. Hivi hilo jina kwa nini limebana sana? Kibibi ni kwa sababu ya tamthilia ya Huba ambayo nimeifanya, ambayo sasa hivi ndio tamthilia pendwa na ambayo ndio ni namba 1 nashika Tanzania na sehemu nyingine zote. Kwa hiyo ndio jina nalotumia kwenye tamthilia ya Kibibi. Mimi nitataka mto mmoja. Karibu sana, haina shida, unaweza ukapata. Asante. Haya. Mambo dada? Poa. Nzima. Unajua ni mzuri? Sijai kujua. Kwa nini? I think ni mindset na namna vile ambavyo watu wanakuchukulia from ukiwa mtoto, unajua unakuwa kwenye situation ambazo hivyo. Unajua mtu anapokuwa mtoto, akikuwa sura ya kitoto inakwenda badilika na kuwa ya kikubwa. I guess. Unajua Kifaransa kidogo? No. Bonjour. Ça va? Nimesikia hapo. Haya, tuambie leo kwa kwenye siku ya Sabasaba. Yeah. Tuambie unaionaje? Aidha ni matarajio gani ambazo ulikuwa natarajia wewe ambayo pia ulikuja kuyaona hayapo? Nimeona kitu kipya. Unajua sisi ni watu ambao hatuonekani sana. Kwa hiyo na kilichonifurahisha ni kuona watu wanapata nafasi ya kukutana na sisi sehemu moja, wanajua wakitaka kumuona fulani watamuona wapi, tunakutana, tunasalimiana kama hivyo. Hicho ndio kitu kikubwa nafikiri ambacho kila msanii anatamani kukutana na watu wake. So unapokutana na mashabiki kama hivi unajisikia tu raha. Ulikuja labda ulikuwa una bidhaa yako, hizo ulikuja kutembelea mashoga zako nini?
Mimi sina bidhaa yoyote for this time kwa sababu imekuwa late kwangu kupata taarifa, lakini nimekuja kumsupport Kibibi Gertrude Mwita ambaye ni dada yangu pia, tumetoka mkoa mmoja, ni rafiki yangu. Kwa na Pili pia ni rafiki yangu, nimekuja kwenye banda lao kwa support, so iko hivyo. Na labda utakuwa na kitu kidogo ambacho unaweza kukiambia watu ambao wanakusikiliza pia? Kikubwa ni waendelee kufuatilia kazi zetu, tuna kazi nzuri, tunafanya kazi nzuri, watusupport wasanii ambao bado ni wachanga. Kama sisi ndo kwanza majina yanakuwa na vitu vinakuwa kama hivyo. So tukipata nafasi ya watu kukusupport na kupenda kazi zetu, hata clip zetu wakiwa wanatuposti, wanatag na vitu kama hivyo, tuna feel poa. Asante. Wapenzi wa watazamaji wangu wa Star Extension Media Pro, tunajua umeenda kuliwazika vya kutosha, umeenda kupata vingi, umesikia wasanii walivyoongea. Tumekutana na watu mbalimbali, umesikia walivyoongea, umesikia matokeo yao ni nini, umesikia biashara yao ni vipi na vitu ambavyo vinavyoendelea kuhusu wao. Asante tu, nyene nikushukuru ambao unaendelea kuifuatilia Star Extension Media Pro. Endelea tu kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu. Ni Star Extension Media Pro, Eveline Ariete Chado. Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.